Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru na ninakuinua. Pokea sifa na utukufu. Wewe umejaa haki na neema. Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ndiye nguvu na uwezo. Na wewe ndiye Bwana Jehova Jire kibirio wakati wowote mwanadamu anapoishi katika ulimwengu tulio ndani yake. Hakuna wakati Bwana ataweza kujiishia mwenyewe. Lakini sisi wote Bwana twakuishia. Ni kwa sababu Bwana Jehova Jire mtakatifu, wewe ndiye ulituita. Ulituita kukiwa na mpango. Ulitupeleka katika njia zako kukiwa na mpango. Umetufundisha mambo yote Bwana Jehova Jire, ile ilikuwa imefichwa sirini, kwa sababu ulikuwa na mpango mwema pamoja nasi. Asante Bwana mfalme. Wakati huu Bwana tunaenda kuangalia neno lako Bwana Jehova Jire, ni kwa sababu ya mioyo yetu, na ni kwa sababu Bwana Jehova Jire ya kuongezea ufalme wako ndani yetu Bwana, kuendelea na kutambua vyema na kuelewa mapenzi yako ndani yake vyema. Pokea sifa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kwa sababu wakati wote Bwana Jehova Jire tulio katika kazi hii, tunakaa katika Bwana Jehova Jire mapenzi yako kulingana na vile neno lako linavyotuongoza. Mapenzi yako ni makuu sana kwa wote wale Bwana Jehova Jire wakuaminio, na wote wale Bwana wakaaye Jehova Jire wakiwa wanajua ya kwamba imani ndiyo ngao yao na ndio nguvu zao. Wanapokea ahadi ile Bwana Jehova Jire uliweza kutuahidia kabla ya msingi wa ulimwengu kuwekwa, ya kwamba mfalme wa ajabu, ati mwanadamu atapokea haki na ataweza kuitwa mwana wa Mungu, na ataweza kukaa Bwana Jehova Jire akiwa katika maficho, akiwa mafichoni mwako, katika uwezo wote na nguvu zote. Wewe utamuongoza na utamwelekeza kulingana na vile wewe upendavyo. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mtakatifu, wewe ni Mungu mwenyezi, wewe ni Mungu usiyeshindwa kamwe. Mapenzi yako wakati wowote Bwana yanaendelea kulingana na vile upendavyo kwa wote wale waaminio, ati ya kwamba wewe ndiye uwezo wao na nguvu zao. Wakati huu Bwana neno lako lililo mbele yetu Bwana, ninaamini ya kwamba Bwana Jehova Jire watu wako wale tulio katika runinga yetu Bwana Jehova Jire ya wendani, tutaweza kubarikiwa na kuinuliwa. Tutabariki wengine Bwana, na tutaendelea na kuomba wengi waweze kujua na kutambua mapenzi yako kila wakati Bwana Jehova Jire. Wakati kama huu tuko katika Bwana Jehova Jire katika neno lako, watu wengi wataweza kufunguliwa, watu wengi wataweza kuponywa, watu wengi wataweza Bwana kupokea amani na furaha ndani ya mioyo yao Jehova. Asante Bwana mfalme. Watafunguliwa katika njera za huku ulimwenguni Bwana, watafunguliwa katika njera za kiroho, watafunguliwa Bwana akili zao na zitaweza kutambua na kuelewa mapenzi yako Bwana Jehova Jire, na kulingana na vile wewe upendavyo, na kutukuza Bwana Jehova Mungu wa utukufu. Na ninakuinua wewe mpendwa wangu Yesu Kristo. Wewe uliniona wakati nilikuwa nimepotea, na ukatutoa katika hali ya giza na hali ya kuchukiwa, ukatutoa katika kifo Bwana Jehova Jire, na ukatupa mji mwema Bwana mfalme uliojaa umejaa uwezo na nguvu na mamlaka. Wakati huu Bwana Jehova Jire tunaponena Jehova, sisi twanena tukiwa ndani yako na wewe ndani yetu. Msamaha wa dhambi tukaupokea salama na sawasawa kulingana na vile ulivyopenda. Asante Mungu na asante mfalme, ni kwa sababu haki yote ni yako. Uponyaji wako umetufikia katika miili yetu mfalme. Tumefunguliwa katika magonjwa yenye ilikuwa haiponeki. Tumefunguliwa katika magonjwa ya mifupa, magonjwa ya misipa, magonjwa Bwana Jehova Jire ya sehemu zote ndani ya miili yetu Bwana Jehova Jire. Kila kiungo chote Bwana kilikuwa na maumivu. Tumefunguliwa kwa kazi yako ile ulioitenda mara moja Bwana, mara moja mfalme wa ajabu ya kutosha. Tunakushukuru Baba wetu mfalme, ni kwa sababu sisi umetutuma tukafanye kazi yako, na ukatupa mamlaka na nguvu na uwezo ya kukomesha kila mapepo, kila Bwana Jehova Jire mausultani, kila kingdoms Bwana Jehova Jire. Tumepata nguvu na uwezo ya kuikomesha na kuiweka chini ya miguu yetu, kama vile Bwana Jehova Jire inafanyika kwako mtakatifu Yesu Kristo, kutoka wakati ule ulioshinda nguvu zote za ulimwengu. Twakushukuru mfalme, ni kwa sababu kazi yote yafanyika kwa ajili wewe Bwana Jehova Jire pamoja nasi. Neno lako wakati huu Bwana likifikia watu hawa Bwana Jehova Jire katika Wendani TV, nje ya nchi Bwana Jehova Jire na hata ndani ya nchi, ninaomba Bwana Jehova Jire ngome zote
zote zinaweza simama sikomeshe neno lako lisifanye kazi ndani ya watu hawa, ndani yao, tunaiweka chini ya miguu yetu sisi wote. Kwa uwezo wako Bwana, twaiba wimbo wa utukufu na wimbo wa neema. Asante Bwana, ni kwa sababu mimi siwezi kamwe. Yale yote Bwana Jehova Jire ninenayo ni yale mfalme wangu Bwana Jehova Jire umeyanena ndani yangu. Na ninaomba Bwana, kama vile umeninenea, wacha nami niweze kunenea wengi, na wengi waweze kufunguliwa, na waweze kupokea kibali hiki Jehova Jire. Wasichoke, wasiwe Bwana Jehova Jire na jambo inaweza wafungilia. Wafanye kazi yako usiku na mchana. Wakati huu kuko mchana Bwana wetu, kuna nuru. Wakati huu nuru imeng'aa. Asante Mungu wetu na Baba wetu, ni kwa sababu ya msamaha huo wa dhambi, na hata kutupa nafasi ndani yako ya kukaa katika ufalme wako Bwana. Pokea sifa na utukufu, na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Katika kitabu ya John 1 John 1 katika kitabu hiyo ya John 1 mstari wa neno la Bwana litaendelea. Kuna kitu inaweza zudia neno la Bwana liendelee. John 1 mstari wa 11 tunazungumzia kuhusu vile watu ama vile Yesu aliweza kukataliwa katika ulimwengu. Na jambo la kwanza, alikataliwa na watu wao. Alafu tutasoma nafasi hiyo ingine ya Mark 6. Tutaweza kusoma Mark 6 ndio uweze kujua mtiririko tulio nayo kutoka part 1 mpaka siku ya leo. I think ni part 3. Na Biblia inasema ya kwamba katika kitabu ya Mark, katika hiyo kitabu katika kitabu ya John 1 number 11, he came unto his own, and his own received him not. Ati alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Kwa hivyo wakati jana tulikuwa tunasoma katika kitabu ya Isaiah 53, inafaa uweze kutazama watu wengi, sio watu wote walienda wakamuua Yesu, lakini mioyoni mwao, hata kama hawakuenda, hawakumtaka, walimchukia ndani ya mioyo yao. Hawakuwa wanamhitaji kwa sababu ya yale yote alikuwa anayoinena. Bwana asifiwe. Wacha turudie mistari ya jana, alafu sasa tuendelee na kusoma mahali kule kote Yesu alikataliwa. Kwanza tuweze kuangalia hiyo Mark. Hii ni ile tumesoma, hata imekubo. Na mimi nasema utaboeka, lakini utafurahia wakati unaendelea kutambua mambo. Mark 6:1. Nairudia hivyo ndio uweze kuelewa kukataliwa kwa Yesu. Alikataliwa from where? Kutoka kwao nyumbani. Alikataliwa kutoka kwao nyumbani. Na tumesoma tena John akasema ya kwamba alikuja kwa walio wake wakamkataa, hawakumkubali. Alikuja kwa walio wake hawakumkubali. Siku ya leo tukiendelea kusoma, jiulize, mimi ni mmoja ya walio wake? Nimemkubali ama nimemkataa? Na kumkubali si kusema ya kwamba ninampenda. Hapana,
Hapana, wacha nikuambie mtu wa Mungu. Hebu sikiliza, mwanamke ananena juu ya nini? Ninapenda mtoto wangu. Kupenda, unaweza penda kitu yoyote. Sikiliza mwanaume, usikie ni nini kinayolia ndani ya moyo wake. Anasemaje? Napenda hii gari yangu, imenipatia service. Kwa hivyo hata Yesu tunaweza mpenda kama gari. Yesu tunaweza mpenda kama watoto wetu. Yesu tunampenda kama vikombe ndani ya nyumba. Tunaweza mpenda kama mesa. Kwa hivyo watu wa Mungu, upendo wako na Kristo haufanani na upendo wowote ulio katika ulimwengu. Mwanaume anaweza penda wanawake 30 wakati mmoja tu. Bwana asifiwe. Na asiwe anamjua Yesu, asiwe haendi church, na asiwe hata hana fellowship yoyote. Bwana asifiwe. Lakini kwa mtamko wa kinywa chake anasema nampenda Mungu na ninampenda Yesu. Lakini kile kiko ndani ya moyo wake ni mambo yale yamemzunguka. Kwa hivyo kusema ninampenda Mungu pasipokuwa umemtambua vyema, udoyo niye ndireda adomamenye. Kutambua Yesu vyema sio kumsoma kwa maandiko na kusema ati nimemjua ama nimempenda. Ni kutambua kazi ile aliyoifanya na kwa nini aliyoifanya, na hiyo kazi imenifanyia nini. Tusome. And he went out from thence and came unto his own country, and his disciples follow him. Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Number 2. And when the Sabbath day was come, he began to teach in the synagogue, and many hearing him were astonished, saying, From whence has this man this being? And what wisdom is this which is given unto him, that even such mighty works are wrought by his hands? Yeah, walitazama hatua zake zote, walimwangalia hatua kwa hatua, wakaanza kumuona kwa jicho lingine, sio lile walikuwa wanafikiria. Wakaanza sasa kutambua kuna mambo isiyo ya ukawaida anayoyafanya kutoka wakati ule alikuja ulimwenguni. Bwana asifiwe. Wakaanza kumtambua. Na wacha nikuambie, na hata wakati walikuwa wanamtambua hawakumwamini. Unaweza kuwa ndani ya nyumba la Bwana wakati wowote na siku zote, lakini haujatambua kiongozi wa kanisa. Kiongozi wa kanisa, Christ. Wamjua tu pastor, wamjua tu bishop, archbishop. Na kile hata kinafundishwa na huyo archbishop, pastor, haukitambui. Sababu bishop, archbishop, pastor, mwalimu na maevangelist wamewekwa pale ndio waweze kukuongoza. Wamewekwa pale ndio waweze kukujuliza kazi ya Kristo Yesu, na Kristo na Mungu wanaitanishwa namna gani, na kwa nini Mungu alimtuma Kristo ulimwenguni. Na hiyo kazi yote Yesu alifanya, nani alimsaidia? Nani alimuongoza? Alitegemea nani? Mambo kama haya yote alifanya akiwa mwenyewe ama alifanya akiwa anaongozwa? Hayo yote tutaweza kuiona katika maandiko. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu,
Huu ni wakati sasa, si wakati wa kurara, si wakati wa kufuata mwenzako. Ni wakati wa kujitambua wewe mwenyewe kivyako. Alikuja kwa watu walio wake, watu walio wake wakamkataa. Wengine hawakumkataa kwa sababu wanamchukia, walimkataa kwa sababu ya kampani. Bwana asifiwe. Alifuata watu wengine, walifuata wengine. Mwathani arogoshwo. Sio kwa sababu walijua shida yake, matatizo yake, ni kwa sababu ya friends. Na hakuna kitu mimi mwenyewe ninaochukia chukia kabisa kama kubebewa akili na mtu mwingine. Mtu mwingine, mwanadamu kama mimi, wakati mwanadamu anapokubebea akili na kuambia utakuwa mtumwa wake. Na Biblia inasema ya kwamba tulitoka katika utumwa wa ulimwengu tukaingia katika utumwa wa Kristo, utumwa wa Mungu. Tulikuwa servants of things of the world. Lakini wakati tulipopokea forgiveness of sin, tukafanyika kuwa servants za kazi ya Mungu. Kwa hivyo hakuna mahali tumepumzika. Hatujapumzika katika ulimwengu wakati tulikuwa katika ulimwengu wa dunia hii, hatukupumzika, tulifanya mambo ya ulimwengu. Wakati sasa tumeingia katika ufalme wa Mungu, hakuna kupumzika, ni tufanye kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Mwathani arogoshwo. Neno linatuambia kwamba wacha tuendelee kusoma. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa, wakisema, huyu amepata wapi haya? Walisikia kabisa yale anayoyanena hawajawahi isikia. Sababu yatokao kwa Mungu hakuna mtu au ayajua. Tunayajua wakati ule ufunuo kutoka kwa Mungu kumpitia mwanae Kristo Yesu umefunuliwa. Ufalme wa Mungu umefichwa ndani ya neno. Na ni nani tu anaweza ufunua? Only Christ Jesus, through the Holy Spirit. Wewe hauwezi. Na ndio unaona uko katika tu ukawaida wa kugoja Bwana. Uko katika ukawaida wa kuponywa. Uko katika ukawaida wa kukimbia huku na kule na kutafuta anointing oil na kupeleka machumvi na handkerchiefs na maji ya kisima ya Bethsaida na mambo mengine mengi yale unafikiria ndio itafanya uweze kuwa na rekodi mzuri katika ufalme wa Mungu. Kujitolea, kutoa tithe, kupeana, kuangalia wagonjwa, kuwaficha uchi wao. Unafikiria hayo yote inaweza kukupeleka? Na wacha nikwambie mtu wa Mungu, usidanganyike kamwe. Haya yote yanafaa kufanyika baada yako kujua kazi ya Kristo Yesu na kifo chake, kufa kwake, kuzikwa na kufufuka kwake. Kutoka hapo utaweza kufanya mapenzi ya Mungu pasipo mwongozo wako, yeye akikuongoza na kukupeleka mahali pale panapo hitajika. Ndio yeye mwenyewe ndani yako aende akafanye kazi. Watu wengi twajipeleka, watu wengi twajiinua, watu wengi twajiona, watu wengi twafikiria ya kwamba wakati tunapofanya kazi yetu pasipo mwongozo wa neno la Bwana ati tutafanyika kuwa wana.
Hapana, kufanyika kuwa wana ni kwa sababu ya kutambua kazi ile Kristo Yesu alipoifanya. Number 3, is not this the carpenter Madharau? Carpenter, the sons of Mary, the brother of James and Joseph, and of Judah and Simon, and are not his brothers here with us, and they were offended at him. Huyu si yule seremala? Madharau mengi sana. Usi yule seremala? Idedo wake na madharau maria ando maragia namoi? Idedo si unajua hiyo madharau watu wanaongeaga nayo? Hiyo ndio madharau ile ilitumika wakati wa Christ. Wakati wa Christ ndio ilitumika. Walimuona kama si mtu wa kawaida, walimuona akiwa wa kawaida. Hawakutaka kujua ya kwamba ametoka biguni. Walimdhani ya kwamba yeye ni mtu tu, ametoka tu, amekuja tu, amezaliwa tu. Lakini hawakujua na kuelewa ya kwamba yeye alikuja ni kwa ajili ya dhambi zile zilikuwa zimewafunga na kuwanyanyasa mapenzi ya Mungu na haki ya Mungu iliyokuwa imefichwa ndani yao. Walikuwa wamenyanyaswa. Maisha yao ilikuwa imefanywa kuwa duni. So namba hiyo ingine, number 5, and he could there do no mighty work save that he laid his hand upon a few sick folk and healed them. Yesu Kristo wakati alipoenda kwao mjini mwao hakukubalika. Hiyo ni sehemu moja ya kukuonyesha vile ilivyo mpaka siku ya leo. Jana tuliweza kusoma na wewe katika Isaiah 53 vile walivyomuona kutoka mstari wa 3. Walimugeukia, hawakumtazama. Alikuwa mtu wa huzuni, alikuwa amejaa huzuni nyingi. Haleluya, kwa ajili yetu sisi, lakini hatukutambua yale yote yalifanyika kwake. Tukiwa tu pale, nasema hivi, Yesu alisulubishwa kwa sababu ya dhambi zetu. Hiyo ni kitu moja tunafaa kujua. Hiyo ni kitu moja tunafaa kutambua. Nimekwambia unaweza penda, kusema ninakupenda si kusema umetimiza mapenzi ya Bwana. Na sio kusema ati ninakupenda Mungu, nakupenda Kristo. Huyu si mtu wa kupendwa na muna ile tunapenda vitu nayo. Mungu si mtu wa kupendwa kwa sababu tunanena na midomo. Kupenda Mungu ni kutimiza mapenzi yake. Na kupenda Mungu tena ni kumpenda yeye aliyemtuma. Nani aliyemtuma? Nani aliyetuma? Christ. Katika kitabu ya John, alimtuma mwanae wa pekee Kristo Yesu katika ulimwengu aje afe ni kwa ajili yangu na kwa ajili yako, mtu wa Mungu. Hii ni kitu rahisi tu mnaonanga tukiongea, lakini wakati utajua mzizi wake vile umefichwa na kule chini, ukiwa ndiye foundation ya kusimama kwa mwanadamu, kukubalika kwa mwanadamu kupokea uzima wa umilele, ni msingi wa kifo chake, kazi yake, kutii.
Ndio upendo wa Bwana uweze kukamilika ndani yetu, ni sisi kutambua maana ya kifo chake. Kwa nini alitufia? Dhambi zetu zilienda wapi? Alizipeleka wapi? Itakumbukwa ama haitakumbukwa? Hayo yote iko kwa maandiko, na maandiko inasema haitakumbukwa tena milele na milele. Kwa nani? Kwa yeyote yule atakaye tambua ile kazi aliyoifanya msalabani. Haleluya. Watu wale hawajajua ukweli, fact ya kazi ya Kristo. Wao wanamtazama outwardly, bodily wise, yani wanamtazama ujuu tu, wanamwanalyze katika mambo yake yote kutokana na vile wanavyomuona. Haleluya. Wanamwangalia outside, wanaangalia Christ outside. Kama vile walivyo, wanafikiria hivyo ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unasikia wakisema si huyu ni yule mwana wa seremala. Si huyu ni seremala yule anatutengenezea masturu huku na mesa na vitanda. Walimuona na hiyo jia. Wakati walimwangalia Jesus, hawakutambua Kristo ni mwokozi, ni mwokozi wao. Hawakumuona akiwa mwokozi, walimuona kuwa adui na mtu wa kukorofisha wananchi, watu, mtu wa kuleta mateso na shida miongoni mwa watu. Hawakumuona kama mwokozi wao. Hawakumtazama katika matendo makuu na ya ajabu yale anayoyafanya ama aliyoyafanya kwa wakati huo, waweze kumtambua kwa hiyo njia ya kuwa mwokozi wao. Hawakumuona kama Emmanuel, Mungu pamoja na wao. Na ndio John imetuambia alikuja kwa walio wake na walio wake walimkataa. Ndio jana tuliweza kuangalia katika kitabu ya Isaiah 53 mstari wa 3, wa 4 na hata wa 5. Yes, inafuatana hivyo. Tukaona ya kwamba hata kama alikuwa a man of wacha tuangalie pamoja nawe. A man of many sorrows. Wacha tuangalie katika hiyo Isaiah 53, mambo yale yameandikwa pale ni mambo tunafaa kuona ya kwamba kweli watu hawakumuona. He is despised. He is despised and rejected of men. Alikataliwa. Alikuja kwa walio wake, John, walio wake wakamkataa. Had acquainted with grief, and we hid as it were our faces from him. He was despised, and we esteemed him not. Alidharauliwa na kukataliwa na watu. Watu ni akina nani? Ni sisi. Watu walimkataa. Watu hawakumshika kama vile Emmanuel, Mungu pamoja na wao. Hawakuona msaada wowote kwake hata wakati alipokufa. Mpaka siku ya leo watu hawatambui kifo yake. Na kutambua kifo yake si kusuguka ulimwengu tukiwa tumebeba misaraba. Hapana, katika udani, inside. Kumtambua Kristo na kumwelewa Kristo sio mambo ya nje, outside, ni inside.
Sababu Kristo alikuja kuondoa mambo yale watu walikuwa wanayoyaona nje na kuyafuata nje. Yeye akabadilisha mambo yote, akasema nimekuja na imani. Na imani sio kitu inaonekana wala inaguzika. Mtu wa huzuni nyingi. Yesu alifika kuwa mtu wa huzuni nyingi. Ajuae sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Ucio niwe Jesu mwana wa Ngai. Ono muthe andu no kwaria maragia iguru riake na tunua twao na thauti ciao. Notiguo kuri ngoro-ini ciao. Na ndio neno Bwana akasema, hawa watu wanipenda tu kwa midomo, lakini mioyoni mwao sio vile kulivyo. Siku ya leo watu wengi wakibishana na mambo ya miujiza na maishara. Watu wengi wakibishana na vitu vyote vile Yesu Kristo alivyo nazo hapa Mungu. Watu wanaenda makanisani kwa sababu ya mambo ya kuzikwa vizuri na kupelekwa katika mambo ya zao, na mpaka na watumishi, na kuhesabiwa kuwa watu wema katika katika familia. Lakini udani wao wamejaa kifo. Wao ndio wachokozana, wao ndio wauana, wao ndio waleta furugu. Wao ndio wafanya watu waweze kuchukiana, kupigana, kuingiliana kwa njia ya tofauti. Sababu ndani yao hamna Kristo. Kristo ndio upendo. Na mahali popote Kristo ako, kuna ushirika wa amani. Kuna upendo wa amani. Kuna uwezo wote na mamlaka yote yatenda kazi mahali pale. Lakini mtu hata afungue mdomo wake aseme hivi na vile, iwe kila wakati kama Kristo hayuko ndani yako, wanena mambo mapumbavu. Unanena kama mtoto asiyejua kutamka kitu. Waonekana ukiwa foolish. Kwa watu wale wanatambua mapenzi ya Mungu, kwa watu wale wanatambua njia za Mungu, waonekana ukiwa foolish. Number 2. Nataka tuangalie mstari tuone tena Yesu alikataliwa wapi. Katika kitabu, kwanza tusome katika kitabu ya Matthew 7. Matthew 7. Matthew 7:28. Matthew 7 mstari wa 28. Biblia inasema, and it came to pass when Jesus had ended this saying, the people were astonished at his doctrine. Ikiwa Yesu alipoyamaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake. Watu walishangaa kwa sababu ya mafundisho yake, sababu hawakuwa wanamdhani namna hiyo. Number 29. For he taught them as one having authority, and not as the scribes. Kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao. Walimtazama wakati walipomsikiliza. Sikiliza mtu wa Mungu vile ninakwambia.
walimsikiliza, wakamtazama vyema, na wakasikia yale yote anaonena, sio kama yale yafundishwao na wakuu wao ama na watu wao, Pharisees, scribes. Yani akasema hata kama aliongea hayo yote makuu namna gani, hawakumwamini. Shida iko hapo. Wakati mwingi watu wanaenda revelation, wakati imeshuka, wanasema unajua Mungu yani anatutoa katika level hii na kutupeleka level ingine kwa msemo tu wa mdomo pasipo imani. Kwa msemo tu wa mdomo pasipo imani. Imani ndio inenayo ukweli ulio ndani ya Kristo. Imani ndio yanenao ukweli ulio ndani ya Kristo, sio mdomo. Sio vile tunadhania na sio vile tunataka wala kupenda. Imani ni tofauti na kupenda kwako. Imani ni tofauti na kufikiria kwako. Imani ya Kristo ni tofauti na imani itokao ndani ya mwanadamu. Na hiyo imani ndio tunafaa kuitafuta vyema ndani ya maandiko, ndio tujue hiyo imani inapatikana ndani yetu namna gani. Tunafaa tuweze kuipokea ama kuwa nayo namna gani. Inafaa kuondoka ama inafaa kudumu pamoja nasi. Hiyo imani, faith, ni Christ. Na katika kitabu ya John 15 inasema ya kwamba kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Imani ikae ndani yetu. Haleluya. Yeye aliye imani, yeye alileta imani duniani, akae ndani yetu. Na wakati tutampatia nafasi na kibali ya kuwa ndani yetu, tutazungumza imani usiku na mchana. Imani ni nini? Kuamini neno la Bwana vile lilivyo, vile limesema. Ate Bwana amesemaje? Nimekuponya. Hata kama waumia namna gani na una uchungu namna gani, na neno limesema umeponywa. Kweli kabisa, umeponywa. Amekuponya. Yeye amesema amekuponya. Amekuponya. Akisema ya kwamba nimekufanya kuwa tajiri, wacha kuangalia mfuko wako. Mfuko ama fedha sio utajiri. Utajiri ni ule unenao na neno, kama vile ametuambia katika kitabu ya Ephesians 1:3. Ametubariki na baraka zote za rohoni. Wewe mtu wa mwili anatazama, anajaribu kutafuta hizo baraka za rohoni, azione. Aone hiki ni kitabu, hiki ni nini, yule kile koriako maundu macio. Ati ndio nigwe kuoya na iguru ona niereke mwire nie Ngai ni aradathimira na gikombe. Asa ino ni biashara urarutire. Ni mundu wekite wega arakurehere ndathani ya ikombe tondu ni ararathimirwo. Imani hatujajua imani ni nini. Imani ni mwana wa Mungu, kumtambua mwana wa Mungu na kazi ile aliyoifanya. Imani sio mambo yale umefanya. Imani ni yale uliyofanyiwa kabla haujakuja katika ulimwengu. By faith, hallelujah, by faith Kristo akasulubishwa msalabani. Kwa imani, baada ya siku 3 alitoka katika msalaba. Hakuna uganga ulifanywa ndio aweze kufufuka. Bwana asifiwe, haleluya. Hakuna uiluminati ulifanyika ndio aweze kufufuliwa. Kwa imani iliyo ndani yake pamoja na Mungu, aliinuka kutoka kaburini
na akaishi tena. Kwa hivyo vile tunavyofikiria imani ilivyo sio hivyo. Imani nyingi isiyoandamana na mapenzi ya Bwana imejaa katika dini, na huko katika udini wanatazama doto, wanafuata doto, wanafuata hizi maono, wanafuata mambo yale yaguzikao, mambo yale yaonekanao. Hayo ndio wanafuata. Na mtu yeyote ako na hiyo tabia ya kumtambua Christ ama Mungu kwa njia ya kuguza na kuona, huyo ako katika udini tu, udini usio na faida. Ako nje ya Mungu, ako nje ya Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Udini mwingi ndani yetu hauwezi kutusaidia. Wamekufa mababa wetu wa kwanza na hakuna aliupokea ufalme wa mbinguni, sababu walitawaliwa na udini ndani yao maishani mwao. Hawakutambua ukweli ule uliokuwa ndani ya mwanae Kristo Yesu, ama kazi ile Mungu mwenyewe aliifanya kupitia mwanae. Bwana asifiwe. Haleluya. Yesu ndio alikuja kuonyesha kile kilikuwa kimefichwa ndani ya Mungu. Yesu Kristo wakati aliposulubishwa, baada ya siku ya 3 alifufuka. Kama vile alifufuka, ndiye alikuwa anaendelea tu. Alikuwa wakati hajakufa, alikuwa anafufua akina daughters of Jairus, alifufuka akina Lazaro, aliponya akina Bartimayo mwana wa Timayo. Mambo ya maajabu ilifanyika, lakini watu hawakumkubali. Watu hawakumhesabu kuwa Emmanuel, Mungu pamoja nao. Na kusema Mungu pamoja nasi ni kuingiana na kufanyika kuwa mmoja. Bwana asifiwe. Haleluya. Walistaajabu, walishangaa kwa kusikia kamutu tunajua haya yote kanenao kanatoa wapi. Wacha tuangalie pamoja nawe katika kitabu ya John 7. Katika kitabu ya John 7:15. John 7:15 inasemaje? And the Jews marveled, saying, how knoweth this man letters, having never learned? Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huu kujua elimu ambaye hakusoma? Sababu wao walisomea sheria, walisoma, walienda ma colleges, waliingia ma universities. Hallelujah. Bwana asifiwe. Waliingia everywhere ndio wasomee juu ya Mungu wao. Hallelujah. Walienda hata shule za Biblia ndio waweze kuhubiri sheria vyema, but walisoma, lakini walihubiri tu sheria, hawakumuona Yesu mahali popote. Hawakuamini Yesu ndani ya kile walisomea. Paka wanauliza, sisi na hatujawahi ona huyu mtu akiwa shuleni, hajasoma, hii hekima yote anainena ameitoa wapi? Kudharau, kumkataa, wakamuinukia kwa njia zote zile, ndio waonyeshane yeye si mkamilifu na si wa kawaida na si mtu anafaa kuwa pamoja nao. Walikuwa wanaonyesha ya kwamba wao ndio wako katika nafasi ile inayofaa. Oh, haleluya.
Number 16. Jesus answered them and said, my doctrine is not mine, but he is that sent me. Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu. Oh, hallelujah. Sababu wao walikuwa na mafunzo yao, walikuwa na mafundisho yao, walifuata mafundisho yao, mashule ya Biblia. Walikuwa wasomi, walikuwa na PhD degrees za hekima ya ulimwengu, knowledge of the world. Lakini hawakupata kamwe hekima ya ufalme wa mbinguni. Hawakusomea kingdom of God. Hawakutambua kingdom of God. Yesu alikuja akiwa amebeba kingdom of God. Yesu alinena about the kingdom of God. Lakini wao walinena mambo ya ulimwengu. Ndio ilikuwa inadiva. Wanashindwa, Yesu haya yote anaongea tuyatuioni huku ulimwenguni? Iko na tofauti sana, walidiva sana. Lakini haijalishi. Yesu alisimama katika msimamo mmoja. Mimi sijasoma, lakini ninayo yanena ndio kweli. Ninayo yanena ndio mafundisho ile kamili inahitajika kufundishwa na kuelekezwa. Namba, ate basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Yeye yule aliyenituma hapa. Mafundisho yote ninayo yanena ni yake. Yesu hakujitegemea. Yesu hakutaka kunena yanayotoka ndani yake. Alinena yanayotoka katika kinywa cha aliyemtuma. Wewe ni nani amekuleta? Nani alikukufia? Ni nani amesimama katika mwanya wa msamaha wa dhambi zako? Ni nani? Ni Christ. Yeye ndiye unafaa kuinua hata saa hii. Yeye ndiye unafaa kuyanena yale ametuandikia katika neno. Mahali pale anapatikana ndio aweze kuonyesha Mungu wake vile alivyo. Number 17. If any man will do his will, he shall know of the doctrine, whether it be of God or whether I speak of myself. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake, atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Yesu hakunena kutokana na nafsi yake. Alinena kutokana, kama vile ninavyohubiri. Naelewa hata mimi sifai kukuja hapa na maneno yangu. Sifai kukuja hapa na mafuta ya anointing oil. Sitaki kukuja hapa. Sifai kukuja hapa na maombi mengi na miujiza na maishara za kuvuta watu pasipo kuamini Kristo Yesu. Wanaamini mambo yale ninayoyafanya. Muujiza ule mkubwa sana ni mwanadamu kuelekezwa na kufundishwa kuhusu kazi ya Kristo na kupokea msamaha wa dhambi na kuingizwa katika ufalme wa mbinguni kumpitia neno ndani ya Kristo Yesu. Kufanya yule mtu yeye na Kristo Yesu amefanyika kuwa mmoja. Na ndio chochote atakaponena, yeye yule anayeitwa Christ anene ndani yake, naye aweze kupeana mausia. Sababu mimi sifai kutumia akili zangu. Nafaa nitumie akili za yeye aliyenituma niende nikahubiri. Sababu ninafaa kuhubiri yake, sifai kuhubiri yangu. Mimi sina mahubiri yangu. Nafaa kuhubiri neno lile amesajili, ameandika. Bwana asifiwe. Mapenzi ya Bwana ni wewe usimame katika nafasi yake pasipo kujifuata wewe mwenyewe.
na hau no tugateithikira andu a Ngai hindi ria tugetikia uhoro uyu wa kiugo giake ni tukagia na njira na muri wa kuhota kurugama ona kutambura hitho ya uthamaki wa Ngai iria hithitwo thiini wa Kristo. Hitho ya Ngai ndihithitwo thiini witu. Hitho ya Ngai ihithitwo thiini witu kuhitukira Kristo Jesu. Ni unyite uguo. Kristo Jesu niwe hitho ya Ngai na niwe muhano wa uria Ngai ahana. Kwa hivyo tukikosa kuelewa mambo kama yale, tutaweza kufikiria sisi ndio tuko katika nafasi ile ifao. Number 18. He that spoketh of himself seeketh his own glory, but he that seeketh his glory that sent him, the same is true, and no unrighteousness is in him. Sikiliza. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake hutafuta utukufu wake mwenyewe. Mtu yoyote yule afuataye moyo wake, yule anenaye kutoka ndani yake, afuata tu mambo zake, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka, huyo ni wa kweli. Mtu wa kweli ni nani? Ni yule atafutaye Mungu ndani ya Kristo. Mungu anaonekana ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ile siri Mungu aliweza kuileta ulimwenguni na watu hawaitambui. Wao wanataka kwenda kwa Mungu direct, but hawajui ya kwamba kama vile mtu mkubwa kwa kumuona president, utapitia kwa watu wengi sana, na ule msemo uliongea from the beginning unafaa kuongea mpaka mwisho ndio upewe ruhusa. Kwa kila mmoja utaenda kwake asikilize na asikie, inafaa. Ukipita hiyo mtihani yote, ukweli utamuona mkuu. Nasi sisi tusipopitia kwa Yesu Kristo ndio tuweze kufika kwa Baba Mungu, haiwezekani upate njia. Haiwezekani kamwe. Kristo asipoweka sahihi ya kwamba yes, njia ile huyu ametumia ya kutaka kumuona mkuu inafaa sana, na hiyo njia sio ingine, ni ya kuamini kazi ile aliyofanya kupitia kwa yule aliyemtuma. Bwana asifiwe. Uhoro wa Ngai nduri itheru, na uhoro wa Ngai nduri handu ukagonywo. Kuna mahali utapindwa ate ndio ukufiti. No. Bwana asifiwe. Ati yeye anenaye kwa nafsi yake tu hutafuta utukufu wake mwenyewe. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya scribes and Pharisees, kutaka kujiinua na kujionyeshana, kudemoralize utukufu wa Mungu ndani ya Kristo. Walikuwa kazi yao ni kuvunja, kuangusha ukuu ulio ndani ya Kristo Yesu, mpaka wakadhani na kufikiria vile watamuua. Bwana asifiwe. Mwenyewe, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka, huyo ni wa kweli. Christ ndio wa kweli. Neno la Bwana ndio la kweli, wala ndani yake hamna udhalimu. Haleluya. Ndani yake hakuna udhalimu. Bwana asifiwe. Tuangalie mambo vizuri sana, tusikaweze kujikoa tukijiuliza, Ngai kama ningekubali
ningekubali kuongozwa. Hivyo ndivyo proverb inauliza, kama ningekubali kuongozwa, kama ningekubali kuongozwa. Usifike katika hiyo kiwango ya kujiuliza hivyo. Kubali kuongozwa wakati huu kuna nuru. Usifike wakati wa giza uwe unajiuliza kama ningekubali. Walimkataa wote, lakini wakati ule Kristo Yesu alikufa na akafufuka, ndio walianza kuambiana, ni ukweli alikuwa mwana wa Mungu. Huyo alitoka mbinguni. Baada ya wakati kukuisha, hata kama wakati ulikwisha, Kristo yule alisulubishwa msalabani, kazi yake ilikuwa kusamehea watu dhambi. Kwa hivyo yoyote yule aliamini baada ya hiyo kazi yote ya kumuua, alifanyika kuwa mwana wa Mungu. Lakini si wote waliamini, walimpinga hata wakati alifufuka. John 7:3. John 7. Hiyo tumesoma ni John 7:15. Sasa nataka tuende hapo juu tuone 7:3. John 7:3 tuangalie pamoja nawe. Niko karibu kumaliza. Inasema, his brethren therefore said unto him, depart hence and go unto Judea, that the disciples also may see the work that thou doest. Ebusikia, basi ndugu zake, brothers, wamezaliwa pamoja, walifukuza Yesu katika nyumba yao. Walimwambiaje? Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa. Hata wao hawakumwamini, hawakumpenda. Mtu amezaliwa pamoja, watu wametoka katika nafasi moja, tumbo moja. Walimdharau, walimkataa, walimfukuza, wakamwambia, ondoka hapa, uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kustazama kazi zako unazozifanya. Hawakuamini kazi yote Yesu alikuwa anafanya. Hawakumkubali, walimpinga, walimfukuza. Yesu, Biblia inatuambia katika 53:3, alikuwa mtu wa huzuni nyingi. Hakupendeka, hakukubalika, alikataliwa. Moyoni mwako uko katika nafasi gani? Wewe ni mmoja wa wale wanamuona tu, ama wewe ni mmoja wa wale wanaomwamini? Unakubali ya kwamba amekusamehe dhambi, amekuokoa katika hali yoyote ile ya udhalimu, amekuokoa katika hali yoyote ile ya kifo? Msamaha wa dhambi ameubeba, umesamehewa dhambi ile ulifanya, ile unafanya na ile utafanya. Kwa sababu mtu kamili na aliyo na imani anaamini ya kwamba dhambi ile niliyoifanya alinisamehe. Sababu hata wakati alipofanya mambo ya kifo sikuwa nimezaliwa. Kwa hivyo wakati alisimama akasema dhambi zao na uwazi wao hazitakumbukwa tena milele na milele, Yesu alisema mambo yote mbele yake. Umilele alinena kitu kimekwisha, na akasema imekwisha. Kwa hivyo mimi nilizaliwa wakati ule imekwisha. Nilizaliwa wakati ule msamaha wa dhambi ulifanyika automatically, na ukaweza kuniondolea dhambi zile nilifanya, zile nitafanya zote, na zile nilikuwa ninawekelewa kwa ajili ya mama aliyenizaa na baba aliyenizaa. Kwa hivyo Yesu Kristo alifanya kazi yote kijumla. Sikuwa nimezaliwa, sikuwa pale. Mimi
dhambi zile zilikuwa zimefanyika na huko. Bwana asifiwe. Lakini kile ninajua siku ya leo ni ya kwamba alisema yote imekwisha wakati ule alikuwa anakatika. Na akasema mahali kwingi, Old Testament and New Testament, dhambi zao na uwazi wao sitaikumbuka tena milele. Kwa hivyo mimi kile ninaamini ni ya kwamba alinilipia deni. Deni ile singeweza kulipa. Deni ile ilikuwa kubwa sana katika maisha yangu. Ingekuwa inanikibisa mpaka wa leo, lakini alinilipia. Na kwa sababu alinilipia, alinifanya nikaweza kukaa katika uhuru. Uhuru wote, uwezo wote nikaupokea kutoka kwake. Nikafunguliwa macho yangu ya rohoni, nikaanza kuona mambo vyema. Na ndio leo ninanena nikisema ya kwamba alinisamehe dhambi za beleni, za leo na hata zile zitakapokunja. Sina nafasi nyingine. Alinifanya niweze kupumzika. Nimepumzika sababu kazi yote yeye ndiye ameichukua ndio aweze kuifanya. Sina kazi mimi. Alinisamehe dhambi kabla mimi sijazaliwa. Alinifungua katika kifo kabla mimi sijazaliwa. Alinipa uwezo wa kuwa mwana kabla mimi sijazaliwa. Nilizaliwa tu nikiwa mwana wa Mungu sababu alikuwa amenifanya kulingana na kitabu ya Ephesians na Hebrews. Bwana asifiwe. Na Philippians amenifanya. Na pia alikuwa anataka mitume waweze kuelewa hiyo njia, waweze kuelewa mawazo yake vyema, waweze kuelewa msamaha ulio ndani yake, upendo ulio ndani yake, haki iliyo ndani yake. Alitaka waweze kujua mpaka siku yake ya kufa. Petro, kwa sababu ya kuwa anatumia mawazo yake, akaambiwa utanikana, naye akasema siwezi hata kukuacha, siwezi hata wakienda wote. Bwana asifiwe. Alimkana mara ngapi? Ndio njia ya kuambiwa mawazo yako si sawa. Watumia mawazo yako, na mawazo yako ni kifo. Tumia akili zangu. Yesu alikuwa anamuonyesha, tumia akili zangu. Tumia akili zangu. Kubali ni kuongoze. Yesu alikuwa anamwambia naona bali kuliko vile uonavyo. Wewe mambo yale iliyo ndani yako ni ya ulimwengu tu, lakini mimi nimetoka kwa Baba biguni, hapo ndio nyumbani. Na nina neno ya biguni, na biguni inasema utanikana. Naye anasema kwa sababu ya kujiamini siwezi. Alimkana mara ngapi? Hata si 2, ni 3. Haleluya. Tumejiamini sana ya kwamba sisi ni watu wa imani. Tumejidanganya sana ya kwamba sisi tunaendelea na kufanya mapenzi ya Bwana kikamilifu. Lakini nataka kukwambia ni kuanguka tulianguka. Yeye ndiye ametuinua. Yeye ndiye ametuinua katika kitabu ya Roman 3:24. Yeye ndiye ametuinua tena mara ya pili katika kitabu ya Roman 5. Bwana asifiwe. Roman 5:17. Kristo akaja kwa yule mmoja aliweza kutufanya kuwa wenye dhambi. Kwake yeye naye akatufanya kuwa wenye haki. Bwana asifiwe. Aliingia kwa damu yake katika patakatifu, akafanya dhabihu moja ya kutosha ndio sisi wote tuweze kupata ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni haupokelewi kwa matendo. Gai ndaguthaitha. Ufalme wa mbinguni haupokelewi kwa matendo ya mwanadamu.
kwa mawazo ya mwanadamu, kwa jukumu la mwanadamu. Ufalme wa mbinguni twaupokea kupitia mwana, kupitia kazi yake. Haleluya. Oh, haleluya. Kitabu ya mwisho nataka tuangalie ni John 7:5. John 7, tumesoma 3. Akasema, ndugu zake zikamwambia, basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kutazama kazi zako. Number 5 inasema, for neither did his brethren believe in him. Maana hata nduguze hawakumwamini. Kutomwamini ni kutompenda. Kutomwamini ni kutompenda. Hawakumpenda, hawakumwamini. Number 6. Then Jesus said unto them, my time is not yet come, but your time is always ready. Ndio unaona, unaweza tenda ama kufanya jambo lolote wakati wowote, lakini Christ aliwaambia wakati wenu uko sawa kila wakati. Unaweza fanya jambo lolote kila wakati, lakini mimi sababu sio mimi ninajipeleka, sababu sio mimi ninajiongoza, mimi nangojea wakati ule nitakayeongozwa, na wakati huo ndio nitatenda yale yote. Lakini nyinyi mnaweza tenda yote yale mnayoyahitaji wakati. Na huo ndio tuhana. Huo tena tunajikoa sisi wenyewe, sababu tulikimbia, tulijiongoza, tunataka kujihakimisha, tunajiinua. Number 7. The world cannot hate you, but me it hated, because I testify of it, that the work thereof are evil. Mtu yeyote atumiaye mawazo yake, wakati Kristo Yesu anaonena unasikia unakatakatwa, sababu mambo yote ufanyayo, hata kama inaonekana ni mzuri na muna gani, ni kumuinua, umemuinua, unampeleka hospitali na utalipa bill, wakati mwingi sio ule umeongozwa na Bwana. Yesu akasema, ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi. Ulimwengu hauwezi kuwachukia ninyi, kwa sababu ulimwengu unafanana na nyinyi, na nyinyi mnafanya yaliyo ulimwenguni, na yaliyo ulimwenguni ni dhambi. Bali hunichukia mimi, Kristo akasema, bali ulimwengu unanichukia kwa sababu mimi na ushuhudia ya kuwa kazi yake ni bofu. Kazi yake ni bofu namna gani? Sababu ulimwengu unarely on itself. Mwanadamu anarely on himself. Mwanadamu ajiongoza. Mwanadamu ajipeleka. Mwanadamu afanya vile anataka. Mwanadamu hakuna kizuizi chochote katika maisha yake. Lakini yeyote aliye ndani ya Kristo ni lazima aweze kuongozwa. Hataweza kufanya yale yasiyo katika uongozi wa Mungu kumpitia mwanae Kristo Yesu ndani ya neno. Bwana asifiwe. Uongozi wako umefanya uweze kuregret. Mawazo yako imefanya uweze kuingia katika nafasi ya kuregret. Matendo yako imefanya uweze kufika katika nafasi ya kushindwa namna gani katika maisha yako. Lakini Bwana wetu Yesu Kristo yu na upendo, yu na hekima,
Yeye amejaa amani. Alinda moyo wako wakati wowote utakubali akuongoze. Mambo haya mengine yote tunaokibisana nayo ni bure bure bure. Paulo akasema nilihesabu yote kuwa mafi ndio niweze kugain from Christ. Aliyatupilia yote ndio aweze kupokea kutoka kwa Kristo. Alifungia mambo yote ya ulimwengu nje ndio aweze kumkaribisha mwana wa Mungu aweze kuwa kiongozi katika maisha yake. Haleluya. Nasi siku ya leo twafaa kutambua yote yaliyo ya mwilini, yote yaliyo ya mwilini ni kizuizi katika maisha yetu ya rohoni, na maisha yale tunafaa tuishi ni ya rohoni, sio ya mwilini. Na katika maisha ya rohoni tuna upendo, tuna umoja, tuna furaha, tuna ukweli, tuna uzima wa milele. Haleluya. Kanisa inasimama, tunakuwa na joy. Haleluya. Tunashikiliana, tunasimamishana, tunaombeana kwa kweli, tunafichana mmoja kwa mwingine na tunafundishana. Bwana asifiwe. Matunda ya Roho inafanya kazi ndani yetu, nasi tunafanya wengi waweze kutamani kuingia katika ufalme na kutenda kazi ya ufalme. Nashukuru Bwana sana kwa nafasi tumefika, mahali tumefika ya kutambua na kujua mapenzi yake. Yeye Mungu ni mapenzi ya aina gani. Kwa hivyo kwa wakati huu nafurahia sana wewe tuliye naye katika wedani, tukizungumza kuhusu pendo la Mungu, uwezo wa Mungu, mamlaka ya Mungu kupitia mwanae. So ninataka tuombe pamoja tukijua ya kwamba sisi tumeinuliwa, sisi tulio wake, sisi tumeamini kazi yake, tumeinuliwa, tumebarikiwa, tumefunguliwa. Ufalme wa mbinguni ni wetu pamoja naye. Bwana asifiwe. Sisi na yeye hatuna tofauti. We are one. Tuanena vile anenavyo, kama vile naye alisema anenavyo anena ni yale Baba amenena, afanya ni yale Baba afanya. Hivyo ndivyo tulivyo hapa ulimwenguni. Sisi ni sehemu moja pamoja naye. DNA yangu na yake ni moja. Na wewe uamini ya kwamba kwa sababu umemtambua na umemwelewa, DNA yako na yake ni moja. Mapenzi yake iko ndani ya moyo wako. Mmekuwa kitu moja, kile hakiwezi toanishwa. Baraka za mbinguni umezipokea. Amani iliyo ndani yake umeipokea. Pendo na umoja. Familia yako itaendelea na itasonga kama vile umande wa asubuhi umwagikapo kila asubuhi. Haleluya. Ni imani. Uponyaji kwako umeshuka. Umeponya wale walikuwa wagonjwa. Imewafungua wale walikuwa wamefungwa. Umewaelekeza. Please my dears, sikubali kukaa na ugonjwa. Kristo Yesu amekuponya. Usikae katika mambo ya kudhania. Ukweli umo ndani yako sababu yeye aliye ndani yako ndani yako. Usikae katika jambo la kujisukumia. Amekupa huru. Huru kweli kweli. Amekufungua. Yeye hawezi yani hajakaa ndani yako akutese. Pengine wewe ujitese kwa tamaa. Ujitese kwa kukibiria mambo mengine ya kukufanya uweze
kuumia moyoni. Please, ukiwa mtulivu, kaa ndani yake, jua amekupa vyote juu ya vyote, na neema yake hiyo isungumzao ndani yako. Tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru na ninakuinua. Umejaa nguvu na utukufu na mamlaka. Umetupa kibali yote kwa wakati huu na wakati ule uko mbele yetu. Bwana wetu, tutahubiri na tutafanya wengi waweze kufunguliwa. Walio na taswisi yoyote kwa injili ya Kristo Yesu wataiamini na watatenda kulingana na vile Bwana Kristo Yesu unavyotuongoza. Wagonjwa wote Bwana, asanti sababu umewaponya. Umewafungua katika viungo zao. Waliofungwa katika viungo zao za mwili zote. Waliofungwa katika maisha yao ya kikazi, businesses. Mahali wanapofanya kazi wanaigiriwa. Na nena amani sasa, na ninanena umoja na upendo kwa wote wale Bwana wa kuaminio. Tofauti sasa ionekane kwa wote walio wako. Kama vile Yesu alisema ya kwamba ndani ya maandiko ya kwamba sitawaombea wasio wangu, nitawaombea walio wangu, na walio wangu hawatapokonywa mikononi mwangu kamwe. Bwana asifiwe. Tunakushukuru Baba yangu, tunakuinua mtakatifu. Wewe umejaa haki na utukufu, na wewe baraka zote za rohoni tumezipokea. Umefanya macho yetu iweze kufunguka na tukaweza kuona vyema na kutambua vyema maisha yetu sio tu rahisi, kwa sababu mambo yote yatoka kwako, na ushindi wote na ukweli wote na utukufu wote watoka kwako. Twakuinua wewe Baba mtakatifu na mwenye uwezo, kwa utukufu na kwa hekima yote yale Bwana Jehova Jireh umetuahidia. Thank you Jesus. Tumeyapokea yote, imo ndani yetu. Twakalia kazi imekwisha. Hatukuji kuyatengeneza ama kuyatayarisha. Umeshatayarisha na kila kitu kiko salama. Asanti kwa sababu ya kutupatia pumziko ndani yako, ndio tuweze kukaa katika amani na furaha. Na ni katika jina lako Yesu Kristo, ninawabariki wakirudi kazini mwao, ninawabariki wakilea watoto, ninawabariki hata wakizaa, ninawabariki Bwana wakifanya businesses, ninawabariki mfalme wa ajabu wakitembea nchi za nje na nchi zao, ninawabariki wakitangamana na watu wote, na nimewaombea viva. Na wale wasio na kazi, watoto wao wasio na kazi wapate kazi, na wale wasio na amani iweze kutanda ndani ya mioyo yao. Wacha Bwana Jehova Jireh waweze kuwa mafichoni mwako kwa upendo na kwa umoja wako. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tumeomba na tumeamini.